Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Maulidi Rajabu, mkazi wa Mlangarini wilaya ya Rumeru mkoani Arusha, inadaiwa ameuawa kwa kuchomwa visu viwili kwenye moyo na mbavu baada ya kuvamiwa na vibaka. Mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Dodoma, Aisha Madoga, amejiengua wanachama wa chama hicho. Na karibu watu 64 wameuawa kutokana na mashambulizi ya Israeli ndani ya ukanda wa Gaza usiku wa kuamkia leo. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Dodoma. Serikali imebaini na kuzifungia laini za simu zipatazo 47,728 pamoja na namba 39 na 28 za vitambulisho vya taifa NIDA baada ya kugundulika zimehusika katika matukio ya uhalifu wa kimtandao na udanganyifu kwa njia ya mawasiliano. Hayo yameelezwa leo Mei 16 mwaka 2025 na Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Jerry Silaa wakati wakiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2025-2026 bungeni jijini Dodoma. Amesema hatua hiyo ni sehemu ya jitihada za kuimarisha usalama wa sekta ya mawasiliano na kudhibiti matumizi mabaya ya teknolojia, hasa kwa kutumia majina ya watu wengine au vielelezo feki kutenda uhalifu. Silaa ameongeza kuwa gharama za huduma ya data ndani vifurushi kwenye simu zimepungua na kurahisisha mawasiliano kwa watumiaji wa mitandao nchini. Arusha. Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Maulidi Rajabu, mkazi wa Mlangarini wilaya ya Rumeru mkoani Arusha, inadaiwa ameuawa kwa kuchomwa visu viwili kwenye moyo na mbavu baada ya kuvamiwa na vibaka katika kata ya Sokonwani jijini Arusha usiku wakati akitafuta nyumba ya kulala wageni. Wakizungumza mashuhuda wa tukio hilo wamesema kuwa Maulidi alifika katika nyumba ya kulala wageni kwa dhumuni la kutafuta chumba, akaonyeshwa lakini akasema hakukipenda, akaondoka na kwenda kutafuta sehemu nyingine, na wakati akiwa njiani ndipo vibaka hao walimvamia huku wakimchukulia kila kitu na kumuua kwa kumchoma visu sehemu mbalimbali za mwili wake. Imeelezwa kuwa marehemu ni dereva wa magari ya kusafirisha mizigo na tayari ndugu zake wanatarajia kumzika maeneo ya Mlangarini wilayani ya Rumeru. Mwenyekiti wa mtaa huo Gerard Setote amethibitisha kutokea kwa tukio hilo huku akikiri uwepo wa vibaka pamoja na matukio ya uporaji katika mtaa wake, ambapo ametoa wito kwa vijana kuacha tabia za uwizi na kujichukulia sheria mkononi, kwani kama mtaa hawatusita kuwachukulia sheria watu wanaofanya matukio hayo. Alipotafutwa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo kuthibitisha na kutoa ufafanuzi kuhusiana na tukio hilo, simu yake iliita bila kupokelewa. Kwingineko Dodoma. Mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Dodoma, Aisha Madoga, amejiungua wanachama wa chama hicho. Uamuzi huo wa Madoga kukiama chama umefanyika hii leo Mei 16 jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari. Miongoni mwa sababu alizoeleza kujivua wanachama na kuacha madaraka yake ndani ya chama hicho ni kutokuwa na uhuru wa kutoa maoni, na wale ambao wamekuwa wakitoa maoni wamekuwa wakiitwa wasaliti. Ukiachana na Madoga, pia wapo viongozi walioachia ngazi kwenye kati tofauti na kuondoka, wamo wajumbe wa kamati kuu, baraza kuu na mkutano mkuu pamoja na mabaraza ya mikoa na wilaya. Pia wamo waliokuwa kwenye nafasi hizo kwenye uongozi uliomaliza muda wake. Waliofungua mlango wa hamahama ni waliokuwa wajumbe wa secretariat, manaibu katibu wakuu Benson Kigaila wa bara na Salum Mwalimu wa Zanzibar, aliyekuwa mkurugenzi wa itifaki na mambo ya nje John Mrema, aliyekuwa katibu mkuu mstaafu wa baraza la wanawake la Chadema Bawacha Catherine Ruge, na katibu wa zamani wa secretariat Julius Mwita. Ukiacha wale waliokuwa kwenye uongozi uliopita, viongozi waliojiuzulu nafasi zao walikwisha kuhama hadi hii leo ni pamoja na Henry Kileo aliyekuwa mwenyekiti wa mkoa wa kichama Kinondoni, Patrick Yasenga mwazini wa kanda ya Pwani, na Emma Kimambo mwazini kanda ya Kaskazini. Wengine ni Gervas Mgonja mwenyekiti wa mkoa wa Kilimanjaro, Basili Lema katibu wa mkoa wa Kilimanjaro, na Hadija Mwago mwenyekiti wa Bawacha wilaya Mbagala. Kwingineko Kagera. Jeshi la polisi mkoa wa Kagera linaendelea na uchunguzi wa mauaji ya aliyekuwa mwenyekiti mstaafu kijiji cha Bubale kata ya Kakunyu halmashauri wilaya ya Mwisenyi mkoani humo, Ernest Kiza aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana wakati akirudi nyumbani kwake. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani humo Blastus Wichatanda amesema kuwa hadi sasa wamewakamata watu 5 kwa ajili ya uchunguzi wa tukio hilo, na uchunguzi ukikamilika watapelekwa mahakamani. Unaendelea kusikiliza taarifa hii habari kutoka Sunrise Radio, inasomwa kwako nami Baraka Lucas. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Wagadugu.
Kundi moja la wapiganaji linalofungamana na kundi la Al-Qaeda huko Afrika Magharibi limesema kuwa mashambulizi yake yameua wanajeshi 200 wa Burkina Faso katika kambi moja ya kijeshi nchini humo. Al Jazeera imeripoti leo Ijumaa Mei 16 kuwa kundi hilo maarufu kama Jamaat Nusrat ul-Islam wa Al-Muslimin JNIM limefanya mashambulizi hayo kwenye kati tofauti wiki hii. Awali hiyo jana kundi la JNIM lenye ushirika na kundi la Al-Qaeda lilisema kwamba limeua wanajeshi 60 na idadi hiyo imeongezeka na kufikia takriban 200. Hata hivyo, Al Jazeera haikuthibitisha taarifa ya kundi hilo. Mamlaka za Burkina Faso zilipotafutwa kuzungumzia madai hayo hazikujibu chochote. Ingawa hakujatolewa taarifa rasmi na serikali, lakini wakazi watatu wa mji wa kaskazini wa Djibo uliovamiwa wameliambia shirika la habari la Reuters kuwa wanajeshi na raia wa Burkina Faso wameuawa. Kwingineko Gaza, karibu watu 64 wameuawa kutokana na mashambulizi ya Israeli ndani ya ukanda wa Gaza usiku wa kuamkia leo. Hayo ni katika wakati shinikizo linaloongezeka kwa Israel kufungua njia za kupelekwa misaada ya kiutu kwenye ardhi hiyo ndogo ya Wapalestina. Shirika la huduma za kiraia la ukanda wa Gaza limesema Israeli imelenga makazi ya watu upande wa kaskazini na kusababisha idadi hiyo ya vifo na kujeruhi makumi wengine ikiwemo wanawake na watoto. Hayo yamearifiwa wakati Marekani iliyo mshirika wa karibu wa Israel imeelezea wasiwasi wake mkubwa juu ya hali ya kiutu kwenye ukanda wa Gaza. Rais wa Marekani Donald Trump amekiri kwa mara ya kwanza kwamba watu wa Gaza wanataabika kwa njaa na kuahidi kuwa Washington inafuatilia kwa karibu hali hiyo na itaishughulikia. Katika siku za hivi karibuni, mashirika kadhaa ya kimataifa yameonya kuwa ukosefu wa chakula kwenye eneo hilo umefikiwa kiwango kisichomithilika na kutoa rai kwa Israeli iruhusu misaada ya kiutu kuingia kwa wingi ndani ya ukanda wa Gaza. Istanbul. Wajumbe wa Urusi na Ukraine wako mjini Istanbul, Uturuki, na siku ya leo wanafanya mazungumzo ya ana kwa ana ya kumaliza vita vya zaidi ya miaka 3. Matarajio ya kupatikana mwafaka kwenye mazungumzo hayo ni madogo, hasa baada ya Rais Vladimir Putin kukataa wito kwa mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kufanya mkutano wa ngazi ya marais nchini Uturuki.